nasi kwa sauti ya upole na tukadumu kukuona wewe kila siku katika maisha yetu. Na neno la leo ninaliweka mikononi mwako likapate kuleta badiliko katika maisha yetu kwa namna ya pekee. Nimeomba kwa jina la Yesu, amina. Njiani uniongoza, upunguza matata, nikiugua upoza, na njaa ninashiba, lichoka pogu ulangu, nguvu zikapungua, iwe lilo mbele yangu unibubujikia, jiwe lilo mbele yangu unibubujikia. Fungu la pili la Zaburi 23. Kondoo ni mnyama asiyeweza kujitegemea, asiyeweza kujiongoza, ni muoga, si jasiri. Kwa hiyo alihitaji mchungaji ambaye ni jasiri na anaijua njia ili kuweza kumuongoza huyu kondoo. Na tumeona Yesu anatufananisha sisi na kondoo, yani kana kwamba sisi ni watu ambao hatuwezi kujiongoza wenyewe, yani tunahitaji msaada wa mchungaji anayejua njia, mchungaji anayewafahamu kondoo, ili ya kwamba aweze kutuongoza vyema. Maana hatuwezi kujitegemea sisi kama kondoo, hatuwezi kujiongoza wenyewe sisi kama kondoo. Na ndio maana katika kitabu cha Yohana sura ya 10 Yesu anajiita ya kwamba yeye ni mchungaji mwema, maana kondoo wanaijua sauti ya mchungaji mwema. Na tukajaribu kufuatilia mifano kwamba kondoo, kwa sasa hivi watu wachungaji wanachungaje kondoo, na tukaona mifano ya watu kadhaa ambao walikuwa wachungaji wa kondoo hapo nyuma, na wakatupa uzoefu wao ya kwamba wao wakichunga kondoo mara nyingi walikuwa wanakaa nyuma ya kondoo, alafu kondoo ndiye anaanza mbele. Lakini kimsingi taratibu za kichungaji kwa mfugo wa aina yoyote yule, mchungaji hatakiwi kukaa nyuma ya mifugo. Maana ukikaa nyuma ya mifugo, maana yake ni kwamba wewe ndiye mfugo, alafu mfugo ndiyo mchungaji. Maana yeye ndiye anayekuongoza. Kimsingi mchungaji ndiye anayetakiwa kuanza ili awaongoze mifugo kufuata. Na ndicho ambacho Yesu alikifanya. Yesu wakati anachunga kondoo, maana alichunga kondoo Yesu, alikuwa akitangulia na wale kondoo wanamfuata. Na jana tuliona mfano huo. Sasa leo tunaambiwa ya kwamba katika malisho ya majani mabichi unilaza. Sasa kondoo kimsingi, watu wa Palestina ndio wataalamu wa wafugaji wa kondoo duniani. Palestina kimsingi wao ndio wanaojua staili ya ufugaji wa kondoo duniani. Na sasa wanasema ili fungu linasema katika malisho ya majani mabichi unifanya nini? Unilaza. Sasa angalia, kondoo ili anawili ilikuwa ni lazima ale majani mabichi tu. Kondoo ili aongeze manyoya ilikuwa ni lazima alishwe majani mabichi. Maana yake ni kwamba atakapokula majani mabichi, huyu kondoo manyoya yataongezeka, lakini kondoo atanenepa. Licha ya hivyo, kondoo ataongeza mafuta, na haya mafuta yalikuwa yanamsaidia huyu kondoo kuhimili wakati wa baridi. Maana kuna misimu miwili, kuna msimu wa joto na msimu wa baridi. Kwa hiyo kondoo atakapolishwa majani mabichi, haya majani yalikuwa yanamsaidia huyu kondoo kwanza kuongeza manyoya. Na anapoongeza manyoya, moja, faida ya kondoo, moja, inamfanya kuwa mzito, lakini pia inamkinga. Hiyo ni faida. Lakini hasara ya haya manyoya ni kwamba kwanza yanamfanya kuwa mzito na anashindwa kutembea. Lakini pili, ni miongoni mwa vitu ambavyo vitamsababishia yeye
kutunza wadudu wa aina mbalimbali. Lakini kwa sababu amekula majani mabichi, itamlazimu manyoya yaongezeke. Lakini faida kwa mchungaji, kondoo anapoongeza manyoya, kwake yeye inamsaidia kupata kitu kinaitwa sufu. Wangapi wanafahamu sufu? Manyoya ya kondoo. Na kipindi hicho kondoo wengi walikuwa sio weupe. Kwa manyoya mengi ya kondoo yaliokuwa yanapatikana kwa wakati huo yalikuwa ni manyoya meusi. Kwa hiyo mfugaji alikuwa anafaidika kwa kondoo kula majani mabichi. Maana yake ni kwamba atapata manyoya. Na yale manyoya atauza, maana kuna faida ya yale manyoya. Lakini pia faida nyingine itakayotokana na manyoya hayo kwa mnyama, atakapoondolewa yale manyoya yatamfanya huyu kondoo awe mwepesi, kiasi cha kwamba safari yoyote inapotokea au anapoelekea machungani, huyu kondoo anakuwa mwepesi. Maana kuna aina za kondoo. Kuna kondoo watangatangaji, kuna kondoo wasumbufu, kuna kondoo wapole. Sasa ukipata aina ya kondoo mpole anayependa kujitenga, alafu akala majani mabichi, akanawili, manyoya yakajaa, alafu mfugaji asielewe kama huyu kondoo manyoya yamejaa, ina maana moja, yule kondoo atalemewa na mzigo wa manyoya. Halo? Sasa anasema hivi, kando, katika malisho ya majani mabichi unilaza. Kwa hiyo hawa watu walikuwa na mtindo wa kuwalisha kondoo majani mabichi. Walikuwa hawawalishi kondoo majani makavu. Maana anapokula yale majani, anapoongeza, yani yanamsaidia wakati wa baridi yule kondoo asihisi baridi ile ambayo angehisi kama angekuwa hana manyoya. Lakini kumbuka yale majani mabichi yalikuwa na virutubisho vinavyomsababisha huyu kondoo kuongeza mafuta ndani ya mwili wake. Sasa Daudi anaposema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Jana tuliona kwamba unapokubali Bwana awe mchungaji wako, kwa maana halisi ya mchungaji, kwamba atakapokubali kuongoza maisha yako, wewe hautapungukiwa na kitu chochote kwenye maisha yako. Nadhani hapo tulielewana vizuri. Lakini Daudi anatuambia sasa, huyu mchungaji, kwa kuwa tumekubali atuongoze, na kwa kuwa tumekubali yeye akae mbele ya maisha yetu, tumekubali yeye awe dereva wa maisha yetu, hatutapungukiwa na kitu. Lakini huyu mchungaji atatuongoza kula majani mabichi, majani ambayo yatatufanya tunawili, majani ambayo yatatufanya tushibe, tuwe watu ambao tunastahimili dhoruba zozote zitakazo kuwepo katika maisha yetu. Maana yake ni kwamba ukikubali Kristo akawa mchungaji wako mwema, atakuongoza kula majani mabichi. Bwana Yesu asifiwe. Na majani mabichi si kitu kingine bali ni neno la Mungu. Ndio maana anasema katika malisho ya majani mabichi. Neno la Mungu ndio linalofananishwa na majani mabichi. Maana leo ukila neno la Mungu utakuwa kiroho. Leo ukila neno la Mungu litakufariji. Leo ukila neno la Mungu litakuongoza hata katika misukosuko, hautakuwa na wasiwasi, maana neno la Mungu linakutia faraja. Neno la Mungu linakuongoza katika kila dhoruba. Lakini neno la Mungu litakufanya uwe mtu wa furaha siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukikutana na mtu hali majani mabichi, anakula majani makavu, ukimuuliza hata umekariri fungu gani kwenye Biblia, hajui. Anachokumbuka ni Mwanzo moja moja. Halo? Utasikia tu hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Endelea. Fungu lingine unaolijua, Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Na tena anavyoendelea atakwambia hata akamtoa mwanae wa pekee. Mwanae wa pekee. Si ndivyo tunavyofahamu? Hata akamtoa mwanae wa pekee. Hilo fungu alipo kwenye Biblia. Lakini kwa sababu hana mazoea ya kula neno la Mungu, ndio maana unakuta katika hali ya kiroho tumesinyaa. Mtu yuko ndani, anayo Biblia na lesoni, ana vitabu vya roho ya unabii. Lakini kimsingi kwa wiki nzima hasomi kitabu cha roho ya unabii, hasomi Biblia, hasomi lesoni, lakini anachokisoma ni magazeti ya udaku. Sawa. Mnaweza mkasema hayo tunapata taarifa, sawa. Umepata taarifa kwenye gazeti la Mwananchi. Swali. Hiyo taarifa inakusaidia nini katika wokovu wako? Na ndio maana Daudi anasema, tuleni majani manini?
mabichi ambalo ni neno la Mungu. Maana yake ni kwamba anasema katika Amos 8:12 anatamka kwa kusema kuna wakati utafika tutakumbwa na njaa, na hii njaa sio ya chakula bali ni njaa ya neno la Mungu. Sasa hii njaa ya neno la Mungu sio kwamba neno halitakuwepo. Neno litakuwepo lakini halitakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu kama ilivyo sasa. Na ndio maana anatushauri ya kwamba tule majani mabichi kwa ajili ya faida yetu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakutana na mtu ndani wanakula majani makavu. Sasa sikia majani makavu yalivyo. Unakutana na mama au familia iko hapo ndani. Mungu amewabariki mmekuwa na TV na mna watoto. Inapofika saa moja, mama, najua mama wengi wanapenda isidingo, si ndio? Mama atataka kuangalia isidingo saa moja. Ikifika saa mbili, baba atataka kuangalia taarifa ya habari. Saa tatu, binti atataka kuangalia tamthilia. Saa nne, kama kuna kijana atakwambia kuna movie fulani inarushwa kwenye hiyo TV. Swali, mmepata muda wa kufanya ibada? Hamna muda wa kufanya ibada hapo ndani. Maana yake ni kwamba muda wetu tumeutumia kula majani makavu yasiyo na faida yoyote katika maisha yetu. Aya, tunapita mitaani, tunakutana na vitabu vingi, magazeti mengi. Leo hii tunayo magazeti humu ndani ya Waadventista wa Sabato. Na tunapewa bure. Lakini cha ajabu ni kwamba Mkristo bora akalitupe lile gazeti, lakini akanunue gazeti la Mwanaspoti. Na wiki nzima utamkuta yuko bize anasoma gazeti la Mwanaspoti. Haishii hapo, tumepewa simu. Lakini nini tunachokitumia au ni nini tunachokiangalia kwenye simu zetu? Je, tunakula majani makavu au majani mabichi ndani ya simu zetu? Ndio maana Daudi anasema ukikubali Kristo akuongoze, atakuongoza kula majani mabichi. Maana atakuelekeza nini cha kufanya, atakwambia gazeti la Mwananchi halina faida yoyote katika maisha yako. Soma neno la Mungu litakalo kufariji. Anakwambia soma neno la Mungu litakalo kusogeza karibu. Na ndio maana inafika hatua tunashindwa hata kuwafundisha wengine kwa sababu sisi wenyewe hatuna maisha ya kusoma. Sawa, unaweza ukasema tunapata taarifa. Sawa, ni kweli, na mimi nakubali tunapata taarifa nini kinachoendelea ulimwenguni. Sawa, swali langu wewe kama Mkristo, hizo taarifa zinakusaidia nini katika wokovu wako? Sawa, taarifa za habari tunaangalia, ni kweli. Swali, inakusaidia nini katika wokovu wako? Unakuta umengangania kabisa taarifa ya habari. Mama anakuambia basi tusali kwanza taarifa ya habari mpaka itakapoisha. Watoto wanalala. Unakuta familia mtoto hawajawahi kufanya ibada. Ibada inafanywa siku mgeni akija. Na sio mgeni, atokee mzee wa kanisa ameingia hapo ndio ibada itafanywa. Hatuna mazoea ya kuwafundisha watoto wetu neno la Mungu. Watoto wanakuja kila siku kanisani. Na ndio maana ukikuta mtoto anafanya fujo ndani ya kanisa, hiyo shida haijaanzia kanisani, imeanzia nyumbani. Mama haelekezi mtoto. Hamwambii kwamba hekaluni sio mahali pa kufanya fujo. Lakini ukikutana na mtoto ambaye kaluni anatulia, tambua kabisa nyumbani anapewa majani mabichi yenye rutuba. Jenga mazoea ya kula majani mabichi. Bwana Yesu asifiwe. Jenga mazoea ya kula neno la Mungu. Sasa nikawa nafikiria nikasema sawa, tunaangalia taarifa ya habari, ni kweli. Na nikaa najiuliza faida gani tunaoipata tunapokula neno la Mungu, tunapokula majani makavu kama taarifa za habari. Nikasema sawa, nikajaribu kuwashumu hivi. Mimi ndio mtangazaji, japo sijawahi kuwa mtangazaji. Leo hii ninyi ndio watazamaji wa hizo taarifa, si ndio? Alafu ninatoa tu muhtasari wa habari. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Igomero au TV Igomero. Kwanza ni muhtasari wake. Habari za kitaifa. Magufuli atembelea Kahama na aipandisha Kahama kwa manispaa. Habari za biashara au za kitaifa au za kimataifa. Mtu mmoja huko Oman
amejilipua mabomu na kuua watu 160. Habari za biashara. Soko la hisa limepanda kwa 50%. Alafu habari za michezo naambiwa Simba amemfunga Mbao goli 2-1. Swali. Hizo taarifa ulivyozisikiliza zote zikaisha. Zimekusaidia nini? Yaani kitendo cha Simba kumfunga Mbao, wewe imekusaidia nini? Imeongeza nini kwenye maisha yako? Nini kilichoongezeka kwenye maisha yako ya uokovu? Soko la hisa kupanda limekusaidia nini katika swala zima la uokovu? Maana kimsingi ukijua tumekuja duniani kufanya nini, hivi vitu havitakusumbua. Kilichotuleta duniani ni Mathayo 28. Enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa nini? Hicho ndio kilichotuweka ulimwenguni. Na usione Yesu anachelewa kuja, ni kwa sababu kazi aliyotupatia kuifanya hatuifanyi. Hatuli neno la Mungu, ila tunakula makapi. Kiasi kwamba leo tukisema tunataka tufanye uinjilisti, sasa jamani, yuko mtu atakwambia mimi mtaa fulani sitaenda. Jamani mimi kwa kweli sitaweza kufanya hiyo kitu. Jamani tutembelee nyumba kwa nyumba, fulani utatoa neno. Sasa mimi jamani, mimi kweli, mimi mnavyoniona hivi kweli mnadhani nitatoa hilo neno kweli? Mimi hana mazoea ya kula neno la Mungu. Unamchagua mtu, njoo basi hata usome maandiko matakatifu, anakuza mimi kweli hapa mbele mimi. Si majasiri, kwa sababu maisha yetu tumezoea kula tu majani makavu. Yaani mniambie, unakula tamthilia wiki nzima, siku ya Jumamosi unakuja kufanya nini kanisani? Na niwaambie, niwape tu siri. Wakorinto wa kwanza anatamka ya kwamba miili yetu ni hekalu la Roho, si ndio? Sasa kuambie, huwezi kulileta hekalu ndani ya hekalu kama hekalu lako sio hekalu. Wangapi wamenielewa hiyo kauli? Yaani huwezi kulitoa hekalu nyumbani kama hilo hekalu unalolitoa nyumbani sio hekalu ulikalileta hekaluni. Hapa ni patakatifu na hekalu lako ni takatifu. Kwa ni lazima ukubali hekalu lako kwanza liwe takatifu. Ndio ulitoa hilo hekalu nyumbani ulilete hekaluni. Lakini wengi tumelitoa hekalu letu chafu chafu hivyo hivyo lisivyo na maana, na tunalileta kwenye hekalu kubwa. Unategemea kuna nguvu ya Roho Mtakatifu itafanya kazi kwenye maisha yako? Haiwezi. Na niwahakikishie, mara nyingi huwa tunafanya ibada zetu wakati uwepo wa Mungu haupo ndani yetu. Ya unaweza kukuta Roho Mtakatifu alishaondoka kitambo, sisi tunakomaa tunaimba twenenda Sayuni. Sayuni wenyewe Roho Mtakatifu ambaye angetakiwa kuwepo alikwishaondoka muda. Na ndio maana unaweza ukakuta mchungaji anahubiri au mzee wa kanisa au mtu yeyote anahubiri hapa, watu kule wanaongea, wengine kule wanacheza na simu. Swali, unafikiri Roho Mtakatifu atakaa mahali hapo? Biblia inasema Mungu wetu sio Mungu wa machafuko, ni Mungu wa utaratibu. Kwa ni lazima ukubali kulilisha hekalu likae kwenye mfumo ambao kimsingi ikitokea hata leo kukosekana kwa neno la Mungu, wewe unakuwa na uwezo wa kuhimili. Ikitokea hata leo tunasema tunaenda kufanya uinjilisti mahala, unakuwa jasiri kiasi kwamba ukiulizwa, sasa hem niambie, Sabato imezungumziwaje kwenye Biblia? Unaanza kuuliza sasa. Ngoja nitakujibu. Tuwe majasiri kwa kula neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuweni mawakili wa kulisoma neno la Mungu. Tusiwe watu wa kulisikia tu, linaingilia hapa na linatokea hapa. Na ndio maana tunashindwa kuwa mawakili, maana katika hii Biblia imesema hivi. Sehemu au moja ya mbaraka mkubwa katika maisha ya wanadamu ni katika sehemu ya matoleo. Haina sababu atusome, hatuwezi jua. Ngoja nikwambie, Yakobo alitangatanga. Lakini kuna mahala alifika akalala. Akaota malaika wanapanda na kushuka. Sasa usifikiri aliota hivyo ni kwa sababu alikuwa na tafakari na Mungu.
Anapoota malaika wanapanda na kushuka. Anapoamka anasimika jiwe lile eneo. Na anapaita mahali pale jina. Na anapopaita hivyo anatamka kauli inayosema nitakutolea sehemu ya kumi ya mali yangu. Maana yake ni kwamba kuna mibaraka mingi tunapotoa. Tuna mibaraka mingi tunayoipokea kutoka kwa Mungu. Hasa tunapotoa zaka na sadaka. Na ndio maana Malaki anasema mjaribuni muone kama hata wafungulia madirisha ya mbinguni. Madirisha ya mbinguni ni baraka. Unapotoa kilicho cha Mungu halali. Acha kile cha kukaa chini na kusema sasa hiki ni kingi, ngoja Mungu tugawane. Cha Mungu ni cha Mungu. Jumamosi niliwaambia cha Mungu hakipigiwi hesabu. Na kama ikitatokea siku moja tukatoa sadaka na zaka kwa uaminifu, hutasikia mtu analia shida katika ulimwengu kwamba leo sina hela, leo nimelala njaa. Na kimsingi swala la utoaji halipimwi kati ya tajiri na maskini. Swala la utoaji linapimwa kwa kiwango kile Mungu alichokubariki. Umebarikiwa nini? Wako watu wanatoa milioni za pesa lakini bado hawabarikiwi. Kwa nini? Inawezekana ametoa milioni za pesa kwa manunguniko. Kwa Mungu tunaambiwa tunatoa kwa hiari. Bwana Yesu asifiwe. Hiari bila kushurutishwa. Yaani unapotoa unamwambia Bwana, hii ni mali yako. Na niwafundishe kitu kingine, unapotoa zaka na sadaka. Hasa sadaka. Inenee ile sadaka. Usitoe tu kama mazoea. Kuna yale maombi tunayoyaomba mzee. Bwana tubariki, wabariki wale waliotoa na wale ambao hawajatoa ili siku nyingine watoe. Yaani mnapoomba hilo ombi, mnaombea watu laana wale ambao hawajatoa. Kama uliwahi kuomba hivyo, jua ulishawaombea watu laana. Maana yake ni kwamba wako watu ambao wameamua kuto kutoa sio kwa sababu hawana, ila kwa sababu wameamua kutofanya. Sasa mtu anayeamua kuto kutoa alafu naambiwa abarikiwe, unaposema abarikiwe kwake yeye ni laana. Na kama uliwahi kula vya Mungu kwa staili hiyo, ina maana wewe kwako ni laana. Ndio maana Malaki 3 fungu la 8 anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Mmeniibia mimi Mungu. Kimsingi hiyo zaka haiendi mbinguni, niliwaambia hivyo. Haiendi, lakini ni agizo. Kama ambavyo tumepewa agizo la Sabato kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sitafanya kazi. Na kimsingi hata katika hii tunaii ufanye kazi siku sita, afu siku ya Sabato unasema nataka niitakase, niipumzike. Sasa unapumzika nini? Ndio kanisa. Eti wewe hujafanya kazi wiki nzima umelala. Alafu inafika siku ya Sabato unasema na mimi naikumbuka Sabato. Umefanya nini? Maana amesema siku sitafanya kazi. Wewe umelala. Kwa kimsingi sheria ya Sabato na zaka ni vitu ambavyo ni vitakatifu na Mungu aliviweka kuwa vitakatifu. Maana yake ni kwamba unapokiuka kuvifuata, ina maana umemkana na umekataa kumtii Mungu. Kwa hivi vyote ili tuvifanye, ni lazima kwanza Bwana awe mchungaji wetu. Akisha tuongoza huyu Bwana, yeye huyu atuongoze katika majani mabichi, ili ya kwamba haya majani mabichi yatusaidie kuelewa ni nini Mungu anakitaka katika maisha yetu. Tuelewe ni nini Mungu ana, ni mpango gani Mungu anao katika maisha yetu. Viko vitabu vinavyotolewa kwa ajili ya manufaa yetu ya kuwa mawakili waaminifu. Lakini tumevipuuzia. Kitabu kinauzwa 2000, mtu yuko radhi akanunua kitabu cha 15,000 cha story za Gambosh. Anaacha kitabu cha shilingi 2000 kitakachomsaidia katika maisha yake ya kiroho. Daudi anasema kubali Yesu awe mchungaji wako ili akuongoze katika majani mabichi. Bwana Yesu asifiwe. Akuongoze kula majani mabichi.
Na mwambie tu Mungu kuanzia sasa, Mungu nisaidie. Halo? Mwambie Mungu nisaidie. Kiasi kwamba hata leo nikikuuliza hapa, tuna mpango leo wa usomaji wa Biblia. Tuko kitabu gani sasa hivi? Wangapi wanajua tuko kitabu gani? Wawili. Ndani ya kanisa, wawili. Alafu tunajiita Wakristo. Wangapi wana lesoni? Bado tunajiita Wakristo, hatuna lesoni. Wakristo. Mungu atusaidie wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hili juma halijaja kwa bahati mbaya. Mungu atusaidie tukue kiroho, na tunapokuwa kiroho, ukiroho huu tusaidie kuwa mawakili waaminifu tunaomtii Mungu. Kipengele cha pili anasema, kando ya maji ya utulivu. Hunifanya nini? Huniongoza. Anasema kando ya maji ya utulivu. Unifanya nini? Jamani simseme. Ndio mmesha kuazika tena? Msisikitike. Yaani kimsingi ngoja sasa niwaambie. Ngoja niwaambie. Msisikitike kwa maana hii. Haukumuita Yesu kuja kufa kwa ajili yako. Alikuja mwenyewe. Swala la wokovu utakiwi kuliangaikia. Mwambie Kristo nisaidie. Yeye ndiye atakuongoza. Peke yako wewe huwezi. Tunachotakiwa kweli ni kujutia na kukiri kwamba tulikosea. Lakini usitakiwe tena kukaa sasa nitafanyaje? Mwambie Yesu nisaidie kuanzia sasa. Yaani mwambie Yesu, mimi nisaidie tu kuanzia. Nimewahi kula zaka yako. Ukweli ni kwamba nimekula. Lakini sina uwezo wa kulipa. Namuulize tu, utanihukumu kwa sababu sina uwezo wa kulipa? Ndio maana mimi nampenda Paulo, anasema nimesulubiwa mimi pamoja na Kristo. Kwa sio mimi ila ni Yesu ndo anafanya kazi ndani yangu. Mwambie Yesu afanye kazi ndani yako kuanzia sasa ili akusaidie kuendelea na mambo mengine mbele. Sasa anasema hivi, kando ya maji ya utulivu unifanya nini? Kando ya maji ya utulivu unifanya nini? Kimsingi kondoo hanywi maji mahali penye kelele. Yaani yale maji ya maporomoko poromoko. Hakuna kondoo anakunywa maji. Maana yale ni makelele na kondoo yanamchanganya akili. Na ukitaka kuamini ya kwamba kondoo anachanganyikiwa kwa haraka. Kwa wale wachungaji, sijui kama mlishawahi kufanya huu mfano au mlishawahi kufanya hili jaribio. Ikatokea mahala kondoo anakatiza. Alafu labda upige honi au makelele yoyote yatokee hapo. Utaona kondoo anachanganyikiwa. Hajui wapi aelekee. Kondoo ni tofauti na mbuzi au ng'ombe. Yaani atachanganyikiwa mpaka utamuonea huruma. Maana yake ni kwamba kondoo hapendi makelele. Sasa Yesu na Daudi anasema kando ya maji ya utulivu. Maana kondoo, wachungaji wa kondoo walikuwa wanafanya hivi. Kama kondoo akitaka kunywa maji. Na kwa kuwa Palestina sehemu nyingi kulikuwa na maji ya maporomoko. Wachungaji walikuwa wanafanya hivi. Wanaenda wanachimba mahala. Alafu wanaelekeza ule mkondo wa maji kuja eneo lile. Na wanawaelekeza wale kondoo kunywa maji mahali palipo tulia, mahali kusiko na kelele, mahali ambako hawatapata purukushani yoyote, ili ya kwamba wanywe maji kwa kufurahia. Ndivyo ambavyo Daudi anasema hata Yesu anatutaka sisi tunywe maji yaliyo tulia. Na sehemu ilipo tulia si kwingine bali ni miguuni pa Yesu. Miguuni pa Yesu ndipo penye maji yaliyotulia. Na ndio maana kuna wimbo unasema miguuni pake Yesu, maneno yake. Yaani ukikaa miguuni pake Yesu atakufariji, atasemezana na wewe, atazungumza na wewe chochote unachokihitaji. Utaisikia sauti yake, utasikia maelekezo yake kwa sababu umekaa miguuni. Ngoja niwaambie, ulimwengu una kelele nyingi. Kelele nyingi sana. Ukikaa kushoto utasikia kelele ya madeni, ada unadaiwa. Ujakaa kulia unaambiwa vikoba wanakudai ulikopa. Kidogo utaambiwa mtoto sijui ana shida gani. Yaani ni kelele, kelele, kelele. Lakini anasema utakapokaa miguuni pa Yesu. Yaani miguuni pa Yesu.
utatulia. Bwana Yesu asifiwe. Kelele hazita kusumbua. Maana katika miguu ya Yesu ndipo ambapo kuna tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Daudi anasema kando ya maji ya utulivu. Alafu ili neno mimi nalipenda, huniongoza. Waje niwaambie, Yesu anatuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tukaimba njiani huniongoza. Kwa pendo lililo njiani unifanya nini? Naomba nitoe mfano. Njoo. Naomba nitoe mfano. Biblia imesema hivi, kando ya maji ya utulivu unifanya nini? Maana halisi ya kuongoza ni hii. Biblia haijasema kuwa tu flexible, siogope. Biblia haijasema kwamba huyu mchungaji anatuvuta. Hello? Wala Biblia haijasema huyu mchungaji anatusukuma kwamba nenda kanywa maji. Lakini Biblia imesema hivi, njoo. Anatuongoza. Maana ya kuongoza ni hii. Anakushika mkono. Alafu yeye anatembea na wewe unamfuata. Ndio maana halisi ya kuongoza. Kwa hiyo utakapomruhusu Kristo akawa mchungaji wako mwema, yeye atakuongoza katika kila hatua za maisha yako. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake. Naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Kwa hiyo kimsingi mchungaji anajua majina ya kondoo wake. Na anasema naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tulio kondoo tunafahamu sauti ya mchungaji. Kwa hiyo ni lazima tukubali kukimbilia kwenye ile sauti tunayoisikia. Na sauti tunayoisikia sio sauti nyingine, bali ni sauti ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ambayo tunatakiwa kuikimbilia. Kwa hiyo siku zote katika maisha yetu tukubali Kristo awe mchungaji wetu mwema, ili atuongoze kula majani mabichi, atuongoze kulisoma neno la Mungu, atuongoze kuliishi neno la Mungu. Neno ambalo linatuongoza kuwa watii. Neno ambalo linatuongoza kuwa na heshima kwa Mungu. Neno ambalo linatuongoza kumtii Mungu kwa kila anachokisema. Neno ambalo litatufanya tupokee uzima wa milele. Lakini pia hili neno litatufanya tukae miguuni pa Yesu. Mahali ambapo hata tukikutana na shida, shida zitakuja, lakini bado tutakuwa salama, maana tuko katika miguu ya nani? Ya Yesu. Hilo ndio linatakiwa kuwa ombi letu siku zote za maisha yetu. Situishie hapo kwa leo. Hello? Situishie hapo kwa leo. Kesho tutaendelea fungu la tatu. Linalosema, linasemaje fungu la tatu Zaburi? Wale ambao mmekariri Zaburi 23. Huiwisha nafsi yangu na kufanya nini? Katika njia za haki kwa ajili ya jina. Tuishie tu hapa kwa leo. Njiani uniongoza. Tutaimba tena huo wimbo. Na wakati tunaimba, tafakari tu aina ya maisha ulionayo. Najiulize, je, mimi ni wakili mwaminifu? Maana nyanja ya uwakili inaenda pakubwa sana. Pakubwa sana. Haiishii tu kwenye matoleo. Inaenda mpaka kwenye malezi, ambayo pia kimsingi ndio tumezungumzia. Kwa hiyo wakati tunaimba, endelea tu kutafakari. Tafakari kwa kina. Staili ya maisha yangu ikoje? Je, kile Yesu anachotaka nikifanye ndicho ninachokifanya? Je, kile ambacho ananiambia hiki unatakiwa ukifanye na hiki ukiache, kipi ninachokifanya? Ni nani nimempatia kipaumbele katika maisha yangu? Na ukweli niwaambie, kimsingi mambo ya shetani ni mazuri. Ni mazuri. Starehe za hii dunia ni nzuri. Yaani kweli kama Mungu aliwahi
Kama ulishawahi kupitia starehe zozote duniani huko na ukaja humu, utakuwa shahidi. Starehe za shetani ni nzuri na zinafurahisha, lakini faida yake ni moto wa milele. Mambo ya Mungu hayafurahishi. Unaona kama hapa situmekaa. Mimi napiga kelele, nimeongea hapa, nyie mmekaa tu kimya, si ndio? Na kuna wengine hata hawasemi amina, wamekaa tu kimya hivyo. Si mnaona hayafurahishi eh? Ah, tuongee tu ukweli. Si mnaona hayafurahishi? Ah, yani tuseme ukweli, acha kusema yanabariki au yabariki. Kimsingi hayafurahishi, si ndio? Lakini faida yake ni uzima wa milele. Yaani kwa yale mambo ambayo tunakaa naye tufurahishi. Ukweli ni kwamba mzee wa kanisa, mimi nikwambie ukweli. Kama kusingekuwa na faida yoyote huku, mimi nasema nisingekubali kuwa mhubiri wa injili. Maana hapa sinatumia nguvu tu. Napiga makelele na maneno mengi nilionayo hapo, nafikiri ningekuwa nafanya kazi gani huko nje? Singekuwa labda mpiga debe. Eh. Kama kusingekuwa na faida hapa. Lakini kwa kuwa kuna faida, ndio maana nimesimama hapa na wewe umekaa hapo unasikiliza kwa makini. Kwa sababu iko faida. Faida yake ni uzima wa milele. Na huu uzima wa milele unaweza usione leo. Upo wakati ambao utathibitisha. Kuna ule wakati atakao sema, sasa nimekuja kutenga kondoo na mbuzi. Wewe kaa hapa, wewe kaa hapa. Njiani uniongoza Yesu wangu mwoko. Imba kwa kutafakari. Rehema atapunguza milele kiongozi. Ni imbo namba 155. Ina raha kuandamana dunia ni daima, nijapo sumbuka sana, yeye hutenda vyema. Nijapo sumbuka sana, yeye hutenda vyema.